Wewe babe. Tena leo ni sukuma. Hakuna kitu kingine tunaweza kula kwa hii nyumba. Mimi hutanikatia sukuma kila siku nikikwambia nataka chakula unakata tu sukuma. Kwani mimi ni sungura? Ebu maliza kukata hizo sukuma wewe ndio utazikula na wewe ndio unibaiye nyama. Babe, sasa pesa nyama itoke hapi sasa. Like do I care? Si wewe ndio mwanaume, wewe ndio unafaa ku provide. Mimi lazima nikule nyama. Kama hakuna nyama mimi sijui. Wewe ujue tu mali utaingia utafute hadi tukule nyama. Si uko na pesa hapo. Si kwa ile 5000 tu nipata 200. Wewe, pesa yangu. Si ndio si uko na 5000. Pesa yangu ndio unataka kutumia kununua nyama ya hii nyumba. Sasa nyama tu ya 200 ni. Hebu achana na pesa yangu. Wewe ndio unafaa ku provide, unasikia? Wewe ndio unafaa ku provide chakula yote kwa nyumba hata nikuwe na 1000 ngapi. Hebu tafuta. I don't care. Kama una pesa ebu fuliza. Utakula tu mboga kama sungura basi. Babe, hatuwezi ishi hivi. Amua kitu moja, unanunua nyama ama. Mi unajua mi kwetu si mbali. So wacha basi nende nifulize basi. Harakisha. Kata kwanza hiyo sukuma yako upike, wende unibaiye nyama. Na usinijamie, unanifanyia hivo. Ebu kata hiyo sukuma ama nikukata na hiyo kisu.